President. Mr. Vice President. Viongozi wale wote wako hapa. Na wananchi tukufu. Wairebuya. Wairebuya. Kwanza. President mekuja late. Hiyo sio tabia yangu kukuja baada ya president. Kulikuwa na ajali. Mahali mtoto aligongwa, nikaenda kunegotiate wafungue barabara. Kwanza, napongeza ndugu yangu Machogu kwa kuchaguliwa. Machogu nilimjua akiwa dio na Ivasha. Na kutoka hapo, tumekuwa tunajuana mpaka wakati na mimi nikaoa kutoka constituency yake. Mimi nimeoa kutoka Nyamagesa. Yote ni omo Nyaribari. Waziri Machogu yonta etoko raba antomos wagusi ikwari. Talbo. Gokore ta se no no ke kisi county. Anya nebi ndo bitano. Na Nyamira ba bitano. Talbo. Ngaki mwakiri nyaiga. Momanyete. Siasa ya chenjirie. Onye ndo ko baamo ndobu ati negotiating powers mnoma uzigo gato kwa nero gayemo chikuro nye kwa ni milio ndo ko beke meza e president ina ere gocha tomate ngi kwa toretera maigure tuwa negotiate utara enda wake kura lakini onye onye mira to kwa nero gaye ngao na inwe ngao. You got an outwire rabu. Guricheto and Chicobo. To Anjanir. Mutukufu Rais. Nikona Chambo Tatu Pekak. Gokwanare. Yonata Kaiwe. Wacha kusumbua rais. Wacha kusumbua rais. Tunaongea na rais. Yote tuko na maneno tatu peke yake. Kwanza, asante kwa kukuja hapa Gusi. Kukaa na sisi, tuongee, tujuane zaidi. Chano ulikuwa Nyamira masaa mawili peke yake. Lakini tuliengage na tunajua utarudi. Pili, uko Nyamira tumeamua kufanya kazi na rais. Umesikia? Kitu iko very common kwa siasa na mpira ile mnawoji ya Super League. Mtu akianguka anasema nimeibiwa. Naona hapa mzee mbali kote labaiwa. Mtu akiwa anacheza mpira akiangusha mwingine, kitu ya kwanza anafanya anainua mikono. Anasema sio mimi. Mimi nataka watu wa Kisii County muelewe hivi. Nyamira tumeamua kuenda mbele. Hatuwezi fanya kitu moja miaka yote. Muende muketi chini, muonge, mutuite tuketi pamoja, tobe rimo,
we move forward together. Kiyomo Aereo, Mr. Rais, ukiwa na watoto, mmoja alizaliwa kwanza, wengine wakifuata, wengine wanazaliwa kitinda mimba, kama chochi wako. Si wote ni iko. So, kama sisi tumekuja nyuma baada ya ya uchaguzi, tumekubali tushinda. Waje tutembee mbele. Taribo. Na tuiji wako wote kutoka yule wa kwanza mpaka wa jini equally. Asanteni sana. Mungu awabariki.